Timu. Tunajua yale ambayo yalifanyika. Mliona kule Gabon walifanya mapinduzi juzi. Walifanya uchaguzi. Wakatangaza Bwana Bongo rafiki yangu ndiye alishinda. Lakini jeshi lilipopindua ikaenda kafungua sava. Mpata ya kwamba Bongo walipata tu kura 18%. Na yule mpinzani wake akapata 77%. Tunaona hiyo? Tunaona hiyo mambo ya saba? Kwa sababu tunasema tunataka saba ifunguliwe. Unakubali saba ifunguliwe? Unakubali saba ifunguliwe? Hapo nasema ifunguliwe, nione mkono hapa. Sifunguliwe? Hey, hata sheria inasema kwamba kabla uchaguzi mwingine jiandaliwa inatakana saba ikaguliwe. Uchaguzi ikaguliwe sawa sawa. Ni wananchi waridhiki ya kwamba matokeo ni kama vile walikuwa wamepiga kura. Sasa mimi nataka nyinyi msimame imara, mbali mbaki msimame imara. Sisi tuko na mpango kamili ya kubadilisha mambo mengi zaidi. Hao watu walizuia ushindi zetu. Lakini sisi tunataka kuona kama wananchi wanazidi na maisha yao sawa sawa, upande ya kilimo, upande ya ufugaji na kadhalika, uchumi inaendelea. Yale ambayo sisi tunafanya, tunafanya ili tuweze kuboresha hali ya maisha ya watu wetu. Kuna wale wabunge mbali nyinyi mlichagua, lakini wamenunuliwa. Kule kimekuwa kama ni mnada. Wajumbe wananunuliwa.